Long live the clan. So it's a Friday now. Listen up. Ah, boy, chalo nyumna kwanga metule in real life. Alafu after four drinks, tunakumbuka kumbo na kuwa na confidence. We ni daddy daddy. Listen, there's a way to compliment a woman. Si lazima uifanye ikuwe tabia mbaya hivyo vinyo unaisema. Unapata msupo na mwambia ati eni aje, we ni mpetiti looking fine ka 1GB neza kuinua unakaa portable. Usema nini wewe? Msupo na mpata, she's wearing a nice wig. Ati yo wig bara neza itumia ka rinse nikipiga dogi. Ah, kesho utarudi salon. Oh, what are you saying? Ebu jisikize wewe. Unapata mrembo. Looking nice in a dress. At your dress ni supu unakaa edible. Where's the compliment? Why wacha kelele mingi? Kunywa pombe yako enda nyumbani ulale. Unasinya.